Yeah, kama kawa kama dawa. Bwana, tunakuja na ile namba 3. Jamani, tulijaribu kuwachelewesha kidogo kutokana na mambo mengi kuingiliana. Unaona bwana? Unaona? Sasa tuliishia pale wakati Sienna anafukuzwa ile mbaya. Kumbe bwana alikuwa kwenye usingizi. Ilikuwa ni ndoto. Okay, hapo tunarudi Sienna yuko shuleni. Yuko zake library. Unaona, alikuwa anatafuta vitabu vinavyohusiana na masuala ya mashetani. Lakini kumbe pale kuna shetani fulani anampitia nyuma, jini anampitia nyuma. Sienna yeye yuko anachungulia vitabu kwenye library, lakini alimuona yule shetani. Yeye akaendelea kuchungulia ili apate vitabu vinavyohusiana na yale mambo. Sasa bahati mbaya alivyomuona yule akakimbia. Unaona, akakimbia kwa kina Flo Vina, akaanza kuambia, "Oe, nimeona shetani kule library." Unaona bwana, Flo akasema, "Wewe umeona shetani? Vipi inakuaje?" Na huyo Vina bonge bwana akasema, "Wewe umeona shetani?" Akasema, tena akaonyesha huyu hapo tena anatokea. Kuangalia pale mlangoni darasani wanamuona yule anachungulia yule binti, huyo shetani. Mara anaondoka zake. Sasa Sienna akashangaa, "Mmemuona?" Na akasema, "Ndio tumemuona." Wakaanza na wao kumfuatia yule shetani anaelekea wapi. Unaona wanavyoshuka pale gorofani, wanaendelea kumfuatia. Sasa wamefika nje, wanaangalia mtu kaelekea wapi. Huyo shetani kaelekea wapi? Wanaangalia. Vina akasema, "Oya, yule bwana yule." Na Sienna akaonyesha yule anaelekea store, kwenye store ya shule huko. Sasa walivyokuwa watoto watundu bwana, wakaamua wenyewe washauriane wamfuate kule store. Fikiria wanamfuata shetani store, itakuwaje huko? Wanaingia mle ndani, wanaanza kunyata. Taratibu wanaangalia, mara wakasikia kuna sauti kali, mpaka anapasua ngoma za masikio, kaona usintanie. Wakakimbia. Kukimbia, shetani bwana yuko pale juu mlangoni, kajibanza anawaangalia. Sasa yule teacher ikabidi amuite Sienna, aanze kumwambia, "Wewe Sienna, haya masuala yako unayosema kila siku, mara umemuona shetani, mara umefanyaje, mwisho wa siku uliongea maneno mpaka yule jamaa akafariki. Hataki kuongeleka shuleni hapa, unawakopesha wanafunzi." Tunamwona Sienna bwana yuko nyumbani sasa pale anasoma, mwisho wa siku kachoka, kapanda kitandani anaenda kulala. Sasa wakati amelala anamuona Flo kalala pale, kalala na yule shetani aliyekuwa anamuona kule shule. Sasa yuko kalala pale na Flo. Ikabidi amke aende kuamsha wenzie. "Oya, jamani, hapo mimi nimemuona Flo kalala na shetani." Wanachungulia, wanaangalia, ni kweli bwana. Wanamuona kweli Flo alikuwa amelala na shetani. Sasa wakaamka pale, wakaanza kujadiliana, bwana inakuaje? Tukimwona shetani anakuwa na mtu, ina maana anakufa. Sasa kwa hiyo zamu hii ni ya Flo. Wakawa wanashauriana. Ikabidi bwana pale wakae wazungumze, wajenge na watengeneze grupu la WhatsApp ili wao wanawasiliana, alafu Flo asijue kitu chochote kinachoendelea ili asiwe na wasiwasi. Sasa wakawa darasani, wameshafika darasani. Wapo pale wanakula kantini. Unaona? Wakati wanakula, Sienna anaangalia, anamuona Flo anakula pale, alafu pembeni kuna yule shetani yule mzima. Ikabidi aanza kutuma ujumbe kwa wenzio, "Oya, mmemuona shetani pale, Flo anakula alafu pembeni kuna shetani." Sasa wanaanza kushangaa wakina Vina, bwana vipi? Wanaangalia na kweli shetani yule pale, waangalia jinsi anavyoonekana pale. Wakawa wanamshangaa. Sasa Flo naye akastuka, "Vipi? Mbona mnanishangaa?" Kwa sababu Flo yeye hamuoni. Wakatuma tena message, "Oya, muangalie pale shetani jinsi." Mara wakastuka. Flo akasema, "Nyinyi mbona mnashangaa? Kwani nini? Mimi na nini hapa? Mbona siwaelewi?" Sasa Sienna akaanza kusema anazugazuga au nini si nini. Sasa na huyu Flo na akasema, "Mimi bwana nilikuwa nafanya mazoezi hapa ya ngumi na nini na tai chi, unaona anazugazuga." Unaona bwana. Lakini Flo kuna kitu ananoti, anaisa watu kama wana jambo fulani. Wakakutana wale watu, wakaamua wafiche vifaa vyote vya kujiua, mikasi, visusu nini, kusudi asije akajizuru. Sasa muona na shetani, kwa hiyo wanaficha mazingira yote yale ya kujizuru. Mara akawa anakula mshikaki, akajipalia, wote wanamletea maji watatu. "Nyinyi vipi, mbona maji nayo?" Yaani wanaonyesha care. Mara anaruka pale anacheza mwenyewe, wakakimbia wakamkamata ili asianguka kaumia. Akasema, "Vipi hawa? Wana matatizo gani?" Kumbe wanamkea. Sasa wako pale wanapanga, bwana tunafanyaje? Huyu mtu tuna mteteaje wakati shetani anaonekana naye muda wote anaweza akamchukua. Bwana akaamua waende tena library, waende waangalie wanapata wapi vitabu vya kumpata mganga ambaye anaweza akasaidia kusudi Flo asipoteze maisha. Wakaanza kuangalia mle vitabu ili waweze kupata wataalamu wanaopatikana kuzuia ili jambo. Okay, wakawa wanaangalia pale, kwa hiyo wamepata jibu. Sasa wakati Bonga anatoka kule akamuona mwalimu, mwalimu mkuu. Mara
ikabidi ajifiche kwa sababu haruhusi kuingia kule bila idhini yao. Cheki bonge jinsi alivyodanda pale kwenye gorofa. Mara anatoka, safari inaendelea, bonga anatoa. Sasa unajua uzito ule. Baada ya kupata yule mganga anapatikana kijiji gani, kwenye library ile wakapata vitabu, wakasoma, akajua mganga anapatikana wapi, wakaamua kupanda usafiri na kuelekea kule vijijini kwa yule mganga. Kweli mganga wakampata, kwanza kuzungumza naye. Mganga akawa anamwambia, bwana, hili swala ni gumu na ni zito sana na aliepukiki, ila nitawapa dawa ya kuweza kutuliza tu kidogo ili ndugu yenu, rafiki yenu aweze kusurvive. Kweli Siena akachukua dawa, akaenda akachanganya, baada ya kufika akaweka kwenye chupa ili aweze kumpatia Flo aweze kuitumia ile dawa iweze kumsaidia kutokana na kifo, maka shetani kashaanza kumnyemelea. Sasa bwana, akaja mgomvi wao bwana. Mgomvi akagombana wakati anamnyang'anya ile chupa ikavunjika. Bwana, tatizo lingine hilo. Dawa aliyopewa ile imevunjika tena. Maji yamemwagika, inakuwaje? Sasa Siena akaanza kuleta ugomvi mkubwa sana. Unaona kwa nini umeharibu hii dawa? Ili tatizo kubwa. Sasa Maxwell akawa anaingia, akakuta wanagombana, akapiga kelele sana, akaenda kuwaita wakina Vina. Unaona bwana, huku wanapigana sana. Siena wamemshambulia. Kwa hiyo wakaingia wakina Bonge. Sasa wakina Vina wanaambia wanaleta vurugu, nyie mnasemaje, nyie mtupisheni, kwa nini mnatuletea vurugu hapa? Tutawapiga, tutawatandika vibaya mno. Sasa Flo akatoka akakimbia kwenda kutafuta nini? Kutafuta kuna dawa fulani alipewa, akaweka kwenye box. Sasa ndo alikuwa anaitafuta ile ili kuja huku kuwaadhibu. Sasa hawa wakaona vurugu zimeisha, wakaamua kwenda sebuleni kukaa kudiscuss kule. Unaona bwana, huyu Bonga anasema mimi na hasira kishenzi, unaona, mimi nataka nimfuate sasa hivi niende nikamwharibie huyo mtu anaye kuja kuleta vurugu, na dawa kashaiaribu. Sasa inakuaje sasa bwana? Wakati Flo anapekua bwana, akaingia tena Denisa kama kawaida kivuruge, unaambiwa, akaanza kumgombeza bwana. Wewe tena mimi nilikuwa nakutafuta wewe, utakoma leo nitakuonyesha. Nyesu mnajidai na huyo Siena na nini mnajifanya sisi mnaona vifo. Bwana akamsukuma, kwa bahati mbaya Flo akaangukia kichwa. Unaona, mwisho wa siku akakata. Unaona bwana, akawa pale amezirai, hali ikawa mbaya. Unaona, sasa ikabidi wampeleke hospitali. Hali ilikuwa kweli sio nzuri, kusema kweli. Alipata jeraha kubwa na alizimia. Unaona, wakina Vina, wakina Siena wameingia pale hospitalini, wanaenda kumwangalia. Wanamkuta hali yake sio nzuri, lakini anawaambia jamani, kifo kipo. Unaona bwana, mimi nitakufa kama watu wengine. Unaona, kuna mambo mengi yalikuwa yanaendelea, mimi nilikuwa nayajua, lakini nilikuwa na nyamaza tu. Najua kabisa kama nyinyi mlikuwa mnafanya mambo yenu kunificha mimi. Unaona, akaanza kuwasimulia. Niliona pale mkizungumza, mkitengeneza grupu la WhatsApp, mkiwa mnawasiliana kusudi mimi nisisikie, mkaenda kwa mganga, akawapeni dawa, mnahangaika kwa sababu yangu mimi. Unaona, ila mimi nachoomba tuungane, tuwe kitu kimoja. Unaona, maisha yaendelee, kifo kipo na nyie endeleeni kupambana, na waombeeni kila laheri. Sasa Siena akasema mimi siwezi kukubali, siwezi kukubali kumuona rafiki yangu anakufa hivi, lazima nipambane. Kwa hiyo akaamua kupanda tena usafiri kuelekea kijijini kwa mama mmoja ambaye alikuwa anajua, ana historia, alikuwa anaona hivi vifo kama anavyoona Siena. Kwa hiyo akaenda kuulizia solution yake ni nini, ilikuwa kuwaje huyo mama mpaka akaepukana na ile swala. Akafika kwa yule mama, akaanza kumuelezea. Yule mama akamwambia pole sana, mimi kutokana vile vifo nilivyokuwa naviona, yale matatizo yote nilikuwa nayaona, niliamua kujipofua macho ili nisiweze kuendelea kuona yale matatizo ambayo nilikuwa naona watu wanakufa. Kwa hiyo wewe cha kufanya ni kukubali tu na hii hali, kuizoea na kukubaliana na kila kitu ambacho kitakuwa kinajitokeza. Hilo ndio suluhisho pekee, vinginevyo utaweza kusurvive na kuweza kuepukana na kuona haya mambo. Mimi niliamua kujipofua mwenzio, ndio ikawa afadhali yangu. Ikabidi arudi haraka Siena. Unaona, kurudi tena hospitali. Anafika pale reception, mapokezi, anaangalia, anamuona Flo pale, ana hali nzuri tu. Flo anaendelea vizuri, uko salama kabisa. Akaanza kuzungumza na mimi, niko vizuri, naendelea vizuri, si jambo, ila ninachokuomba unaona, si unaniona mimi nilivyokuwa vizuri tu hapa, wewe chukua hii hapa, kakae nayo, itunze vizuri. Mimi sitaki kukaa nayo bwana, maana nikaa nayo na pengine naweza kuichafua. Hii ni zawadi yako kutoka kwangu, kwa sababu misokosoko tuliyopitia ni mengi na sasa hivi nimeshapona, niko vizuri. Zawadi yangu pekee ni hii hapa. Tule kiapo na ukubaliane kwamba utakuwa na mimi maisha yako yote. Sasa kuangalia pembeni, anaona Ubonge na mwenzie Vina
sikitika wanalia. Kumbe bwana Siena pala alikuwa anazungumza na mzimu. Flo kashaaga dunia, hayupo tena duniani. Unaona bwana, alisikitika sana Siena, kusema kweli alisikitika. Ikabidi aje pale kitandani kuonana na ule mwili wa Flo. Akakutana na wazazi wa Flo pale, wakakumbatiana kwa majonzi makubwa, akawanalia. Siena akafika pale kwa Flo, akaanza kumshika kwa uchungu mkubwa, kwa maumivu makubwa ya kumpoteza rafiki yake, classmate wake, mpambanaji mwenzie, mpiga kumfu. Unaona alikuwa mchangamfu sana. Akasema bwana, mimi nakubaliana na wewe kwa ile kauli ulioniambia tuendelee kupambana, tuendelee kuwa pamoja, na nitaendelea kukumbuka daima kutokana na hii zawadi ulioniachia. Jamani, tunaishia hapo. Tunasubiri nyingine inayokuja ili tuendelee kutofasiri, kwa sababu bado hii inaendelea na hipo na bado tutazidi kuwa pamoja. Msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare pia. Nawapenda sana. Ciao.